Serikali ya kaunti ya Meru, ikiongozwa na Gavana Kawera Mwangaza, inajulisha watu wote kuwa, sasa Meru Youth Service umeanzisha mpango maalum wa kuwapa mafunzo vijana katika vitengo vya wasimamizi wa mashamba ya ukulima na ufugaji, yani farm managers, wasimamizi wa nyumbani, yani house managers, na pia walinda usalama, maarufu kama security guards. Ili kusajiliwa kupata masomo haya wakati huu, unafaa kuwa mkaaji wa kaunti ya Meru, uwe umekamilisha masomo ya shule ya msingi, na uwe kijana, yani uwe na umri wa miaka kati ya 18 na 35. Stakabadhi za kujisajili zinapatikana katika ofisi zote za wadi au katika tuvuti ya serikali ya kaunti ya Meru, yani www.meru.go.ke. Stakabadhi hizo zinafaa zirudishwe katika ofisi hizo za wadi kabla ya tarehe 5 mwezi wa Aprili mwaka huu. Meru Youth Service, empowering our youth under the Kawera Mwangaza government.